Shen Central Intervention. Shen Central Intervention. Sasa kwa DJ Sebania wamebonda Jumanjege wajambamba kuliguao mwenye wanaakiza limpiga kuni kapienga deck last year alafu akamtinga ndani ya stenje. Wanadai hiyo sansa amhepa jio ngori lakini utokelezea mara kadhaa kwa machoche kumochoa na bado ubanja na mambanga wenzake. Wanataka aijua mambanga kukemba hiyo story. Hako kapienga ni 12 years. Inasemekana hiyo karawa anajaribu kubonga na mapero wake kutuliza noma lakini wase wa mtaa wamekwara. Hao mapero wanadai aipoa walichukua hiyo mjunia na kwa witness protection. Kuria West Police Chief Bernard Muriuki amedai wanamsakanya hiyo sansa mwenye 42 years na wata press fresh charges akibambwa. Asanteni sana kwa kuja hapa. Nashukuru kwa nyinyi kukuja hapa. First of all, I want to thank my commander for my rank. Na regarding the case, huyo officer bado hajaonekana. Na I heard the news people wakisema bado wanaendaga kumoshoa na their friends, bado hajakuja kumoshoa na sisi. Tunakuwa pale Jogonas, lakini sifai kusema hiyo. Ni sawa, I'm not supposed to say that, but we are on the case. When we have more information, we let you know. Asante kwa kukuja. Asante. Shen Central Intervention. Shen Central Intervention. Shen Central Intervention.